Januari kama Januari, Januari jamani sio kama ni mbaya. Msikarili. Msikarili kama Januari ni mbaya. Wale mnapokuwa na stress za kulipa ada, sisi tunaenda kuenjoy, tunaenda kupunguza pesa. Watoto washaenda shuleni. Nyumba ishalipiwa kodi. Madeni yashalipwa. Tunaenda kuenjoy zetu jamani Aristote. Utasikia ho Januari. Januari mbaya jamani. Januari maisha magumu. Ni kwako. Irine ajui Januari wala Februari. Yeye ana enjoy tu. Tuna enjoy jamani. Hii inaitwa welcome Januari. Tunaenda kwenye mapumziko, kwenye kula enjoy. Tunaenda kula raha Aristote. Ho Januari mbaya. Mbaya kwako. Irine Januari hajamgusa kabisa.